mumeambiwa hapa ni ya kweli. Iyo mwili yako ni mwili yako wewe peke yako. It is not for sharing, this is not the time. Kwa hivyo muendele kusoma vizuri na mimi kama mama county Nyandarua. Kwa sababu mumefanya kazi mzuri sana. Nitajaribu sana vile nitakuja kuwachukua. Tuende na nyinyi Nyandarua, muvisit Karema Girls na zile shule zingine ziko na Nyandarua. Na wao wakuje hapa, diyo tu tufanye comparison vile munasoma na wale vile wanasoma. Kwa hivyo muendelee vizuri. Mimi kama mama wa hili taifa la Kenya, juzi last week tulikuwa na maombi, the national prayer breakfast. Na before the national prayer breakfast tulikuwa na convocation ya wamama. Kwa hivyo wamama tulianzia kuomba mbele. Na tukiwa kwa hayo maombi, kuna kitu tuliambiwa. That where there is unity, God commands blessing. Kwa hivyo kama taifa, lazima tuungane. Na tuwe kitu kimoja. Lazima tukatae kuambiwa maneno haya na haya diyo tukue na maneno mingi ya kikabila. Iyo lazima tukatae. Kwa sababu tunataka hii Kenya yetu iende mbele. It is the high time kama sisi wa Kenya kuanza kuongea yale mazuri ambayo yanatendeka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Sio kusema ati nikichukua hii microphone lazima ni seme huyu ni mbaya, huyu wako hivi, serikali iko hivi. It is the high time kama other nations tuchukue microphone na tuseme serikali yetu inaendelea mbele. Masomo yetu yanaendelea mbele. Lazima tuanze kusema ile kazi serikali yetu inafanya. And I want to even kuambia hawa media, tunajua tukiongea hii munapindua munasema ile ingine. It is your high time sasa. Hata hii Kenya ni yenyu, hata nyinyi pia. Semeni maneno mazuri ya hii nchi. Ikiwa fertilizer yetu imeteremka diyo tupate mazao, semeni hayo. Ikiwa watoto wetu wanapata kazi kwa sababu ya hizi nyumba tuko nazo, the national housing, semeni hayo jameni. Wacheni kuanza kupigana. Lazima tuseme sasa hatutapigana tena kama nchi. Kutafuta hii serikali haikuwa rahisi. Tulizunguka hii Kenya. Tulizunguka hata hapa mimi nimekuja. Mara mingi sana under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Na hapo diyo tuko na hatutoki. Kwa hivyo lazima tumikilie huyu kiongozi wetu. Tuendelee kuongoza kwa haki. Tukiona anaenda ngambo, si anaenda tourist. Juzi alienda na akakuja na mazuri. Mimi nasema kama mama wa hili taifa, endelea. Enda kabisa. Ukienda ulete mkate, sisi watoto wako tutakula. Kwa hivyo lazima tuhimizane, tukue na watu wa haki. Lazima tukue watu wa amani na tupendane. Where there is unity, God commands a blessing. Thank you very much. Huyo mali safi ni sawa. Mali safi jito. Karara njevyo zani. Arudi aende. Mumempenda. Anaitwa Faith. Wapi vikelekele ya mama wa Nyandarua? Pia amekuja kujenga wasichana na 1100. Wacha ni muite Owen Baya, mjumbe wa Malindi North, Kilifi North. Makofi kwa Owen Baya. Ngirotiendo.
Agona. Wa kutoka Kilifi Kaskazini, na nimekuja kuunga mkono rafiki yangu Kirwa hapa kwa hii shule, na pia kuungana na rafiki yangu hapa Governor Sang katika county hii yake. Huyu governor wenu ni mtu mzuri sana, very humble, very nice man. I don't know where he will go after this, but I know God will bless him as he moves out. He's a good man, very humble, very, very, very nice. Baba Askofu na makasisi ambao wako, Prime Cabinet Secretary wetu, leo ambao yuko hapa, na leader wetu wa majority, na wale wabunge wengine. Mimi nataka kusema maneno mawili. Mwanzo nipongeze maneno inafanyika kwa hii shule. Hii shule tumeona matokeo bora sana. Ati mtu wa mwisho wa hapa ametoka na C. Si hiyo ni maajabu. Karibu kila mtu hapa anaenda university. Kwa hiyo walimu, board na wanafunzi, pongezi sana na muendelee kufanya vizuri. La pili niseme hivi. Sisi kama viongozi lazima tuhubiri kwamba tulete taifa la Kenya pamoja. Ndio sababu mimi nimetoka kule Kilifi, kule mbali, kule pwani, nimefika hapa Nandi leo kuonyesha kwamba sisi ni taifa moja na lazima tuwe na umoja kama taifa la Kenya. Sisi, mimi nilichaguliwa na chama ya UDA pale pwani. Mimi ndiye mjumbe peke yake nimechaguliwa na chama ya UDA pale Kilifi. Na hiyo haingefanyika kama William Ruto hangetangatanga mpaka Kilifi. Na mimi nasema kwamba hii kutangatanga William Ruto alikuwa nayo na wabunge wengine ndio ilileta serikali kwetu sisi leo. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kwamba ati mtu aseme ati mimi kama mbunge wa Kilifi nikae pale Kilifi peke yake. Kwani ninafanya nini? Nalalia mayai pale Kilifi? Si ninatoka nje? Mimi William Ruto amenitembeza hii Kenya, dunia ya Kenya yote tukitafuta hii serikali. Na mimi nataka kuambia kwamba mimi nitatembea, nitatangatanga, nitazidi ili 2027 tushike tena serikali. Ama mnasemaje? Lakini tukisema hadi tukae pale tunakaa, hakuna kitu tutafanya. Kwa hiyo mimi nataka kuunga mkono kauli ya rais, viongozi watoke watembee. Ndio leo hapa utaona wataita yuko hapa, wa Western yuko hapa, wa Nyandarua yuko hapa, wa Lakipia, wa Marsabit. Tuko hapa kwa sababu sisi ni wa Kenya na ni lazima tutembelee na tutembeleane kama wa Kenya ili tulete umoja wa taifa la Kenya. Ya pili, mimi nataka kusema kwamba uchaguzi wa 2022 ulimaliza na kuvunja pingu za ukabila. Kwamba sisi we do not belong to a region, we belong to a country called Kenya. One country called Kenya, one government, one state led by His Excellency William Samoei Ruto, the president of this country. And I do not need to belong to any other camp belonging to any other person. I will not relate to the president through another person. I will relate to him because he is my president. Na wale watu wanasema kwamba wewe unajua mimi nataka kuchunga region yangu, nataka kuchunga region yangu. Mimi niulize, wewe unataka kuchunga na kumobilize region yako uipeleke wapi? Hiyo region ukiipata yote ukikaa nayo uipeleke wapi? Si hiyo region ni ya William Samoei Ruto. Sasa mbona unataka kuitoa kwa William Samoei Ruto uipeleke wapi? Kwa hiyo mimi nataka kusema viongozi wadumishe heshima. Na wadumishe heshima, waheshimu rais. Leo tuko na Prime Cabinet Secretary hapa, Musalia Mudavadi. Amekuja kujiunga na kuungana na kuunganisha wa Kenya. Ndio sababu yuko hapa leo. Tuwache kuvunja ile serikali na ule umoja ambao William Ruto ametuwekea sisi kama viongozi. Kwa hiyo mimi nataka
kusema those people that are worried about their regions, be worried about Kenya more than your region. Be worried about Kenyans outside your region more than the people who are in your region. That way we will build one united country, one prosperous nation, one prosperous country under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Ama nyi watu hapa mna maoni tofauti? Si tujenge umoja wa taifa la Kenya. Wa Giriama wakuje hapa, si ndio? Wa Kalenjin watoke hapa waende Mombasa. Wa Luya wakuje huku. Wa hapa waende huko. Ili tudumishe ile umoja. Tuwe na one indivisible nation called the Republic of Kenya under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Mimi sina zaidi ya hapa. Mimi nataka niseme nimewaletea nyinyi zawadi hapa kidogo ya Thanksgiving. Ara mimi niseme shukurani. Uyu Faruku najua anajua kuorganize maneno. Nilimwambia hata siku akifariki ataamka ajiorganize a funeral alafu arudi kwa kaburi. Shilingi 1,100. Asante sana. Thank you. What about Kioen Bayer?